Mambo vipi mtazamaji, leo tujifunze jinsi ya kupika mchuzi wa kuku mzito sana bila kutumia tomato. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu, katika bakuli lako utaweka kuku aliyoosha vizuri. Utafuatilia na kuweka chumvi, pilipilimanga, garamasala, manjano, tangawizi na kitunguu saumu kilichosagwa pamoja, currypowder na mwisho kabisa utakamulia ndimu ama limau. Na utachanganya vizuri na utamweka kuku wako pembeni kwa dakika 20 mpaka 30. Endelea, utachukua kiasi chako kimoja na utakitoa maganda na utakikata mara nne, alafu utachukua kitunguu kimoja kikubwa na utakikata kwa slice nyembamba kama hivyo. Utachukua kiasi chako, utaweka katika sufuria pamoja na maji na utakipika ama utakichemsha mpaka kilainike. Kishalainika utaweka katika bakuli na utakivuruga. Hiki kiasi kina umuhimu, tutakitumia mwisho kabisa kufanya mchuzi wetu kuwa mzito. Tukianza kukaanga mchuzi wetu mzito, utachukua pani yako ya kiasi na utaweka katika moto pamoja na mafuta, na utafuatilia na kuweka kitunguu chako cha maji na utakikaanga mpaka kipige wekundu. Kikishapiga wekundu utaweka tomato ya mkebe. Nimetumia tomato ya mkebe ile ndogo, yani ni kama vijiko viwili vya kula, na utachanganya kwa haraka, na utafuatilia na kuweka kikombe robo mpaka nusu cha maji na utaendelea kuchanganya. Weka jani lako la bay leaf ili sio lazima. Ikiwa hauna bay leaf, inasaidia kuongeza harufu katika chakula, na utafuatilia na kuweka kuku wako pamoja na kidonge cha Royco. Changanya vizuri na utaongeza maji na ufunike, uache kuku wako apikike kwa moto mdogo mdogo mpaka awive. Kuwaka kisha hivyo vizuri, mwisho kabisa hapa ni wakati utaweka kile kiazi chetu tulichokivuruga hapo mwanzoni. Utaweka na utachanganya vizuri. Kiazi hichi kinasaidia kufanya mchuzi wako kuwa mzito sana na kuwa na ladha nzuri kabisa. Wacha ipikike kwa dakika 3 mpaka 5 na mchuzi wetu wa kuku uko tayari. Unaweza kula kwa chapati, mandazi, wali ama kitu chochote ambacho unachopendelea, na enjoy kuku wako. Usahau kusubscribe, kushare na ingia na kufollow katika social media zangu, kote natumia Rukia's Kitchen ama Rukia Laltia. Kwaherini.